Wajua wadogo zangu. Salama. Mimi si jambo. Mko fresh. Ndugu yangu hali nzuri. Sawa. Kikao niliwaambia mdogo wetu kimeumana navi anaoa. Sawa. Mambo yasiwe mengi au sio? Chap chap tumalize kikao asubuhi tukatafute kwa sababu unajua mambo ni mengi. Bwana harusi. Abe. Mtarajiwa. Yeah. Relax. Ni matatizo tu. Sawa, relax. Umeamua kuoa mwenyewe, si ndivyo? Yani mapendekezo tunatakiwa tujue tarehe. Ameamua kujiua. Hicho ni kitu. Unaona? Achana naye. Achana naye. Mimi nilijua huyo hapa, mimi nilijua tu kwenye michongo mingi. Ananiambia mimi nenda kujiua. Huyo hapa kila siku anatoka na sabuni. Mimi nikienda nakuta sabuni zina nywele nywele. Tarehe yako ya ndoa ni lini? Tunataka kujua tarehe. Mambo yasiwe mengi ndugu wetu. Mimi tarehe jamani ya kuoa ambayo niliona. Tarehe 15 itakuwa mzuri. Tarehe 15 relax. Tarehe 15 bwana ndugu yangu. Mimi naishi nitakuwa sipo. Utakuwa upo ya atakuwepo. Utakuwa haupo wapi? Yaani atakuwepo. Kwa sababu kuna mpenzi wangu mmoja ni amenialika kwenye birthday ya dada yake. Kwa hiyo siku sitakuwepo. Mimi sitakuwepo kabisa. Utakuwa wapi? Nitakuwa na msiba. Wadogo zangu mna mambo ya ajabu nyie. Sasa msiba tena vipi unaingilia? Wewe msiba umeujuaje tarehe 15? Anasema atakuwa na msiba, yani kwamba amepanga kwamba tarehe 15 atakuwa na msiba. Atakuwa na msiba. Sawa, poa, haina noma. Wewe umeujua ni tarehe 15 ya mwezi wa ngapi? Wanyewe mnaongelea mwezi wa ngapi? Kwenye msiba. Kwenye huo msiba huo. Tarehe 15 ya mwezi gani? Ya mwezi gani? Wewe utakuwa na huo msiba. Ya huyo anayeoa. Unaona? Kwa hiyo mimi siku naoa wao washajipangia watakuwa na msiba, atakufa nani? Da, wadogo zangu sikia, mimi ndo blaza. Support. Mimi ndo blaza. Wewe umesema utakuwa kwenye birthday? Nitakuwa kwenye birthday. Dada yake nani? Girlfriend wako, una mademu wengi. Tukisema utaje hapa kibaza. Sasa ndugu yangu, naomba niulize swali lingine. Uliza. Mwanamke unayetaka kumuoa anaitwa nani? Zubeda. Zubeda nampenda, tunajua yule mwali leo kuja naye siku ya ndugu yangu mamwacha Aisha na bonge la kalio na mpata Zubeda. Da. Kimbaombao. Wanakuambia asiyependa miti sawa sawa na boga lake mkunguni. Kwa hiyo inapofanyika, wewe ukichukua ndizi. Umenivuruga, mimi ndo blaza. Blaza. Elezea vizuri hapo. Yaani asiyependa nini? Unaweza kuchezea vitu vyote lakini ukapata sehemu pa kukaa napo. Mimi naweza au nilikuwa napita tu lakini nipata wa malengo. Okay. Kwani blaza? Kwenye kikao leo hamna ratiba ya kula. Mimi ndo blaza. Tunaenda kwenye tumeshajua tumemjua nani anasema? Amemtaja. Tuko na mademu wengi sana mdogo wangu. Sasa blaza, mademu wengi shakwambia nimeokoka. Siku hizi hatupigi mapuchu, nimeokoka. Ingekuwa zamani shapita na Zuchu. Mimi sasa nimeshampata mtu wa kuishi naye. Mimi ndo. Don't touch me. Believe this, my life is married. Sawa, relax. Mimi ndo blaza. Jina la mwanamke tumelijua. Haya, kiwango cha mchango. Aya hapo. Ya hapo ndo unajua mimi najua kwa majini ndugu zangu. Na hapo ndo palipokuwa panasubiriwa. Tutapeana ushirikiano. Na wewe bwana kiwanja chako kile. Kumbuke mimi ndo blaza. Ya wewe ndo blaza lakini kwenye mchango utahusika. Sawa. 1080 tu kwa yani mambo madogo. Na hizi vijana wangu tutasherehekea. Sawa. Mimi kama blaza. Ndugu yangu shilingi ngapi umesema? Sema nini tu ya Tanzania shilingi? Ndugu yangu 1080 unajua vizuri. Mimi kazi yangu ni ya kuuza mayai. Vibanda vyangu naweka barabarani. Sasa hivi umebomoa. Sina pa kuweka. Sema nini ndugu yangu unafanya mchezo? Endeleeni na kikao. Support. Huyu mzee ana ndevu hadi masikioni lakini ana support yoyote. Familia. Ninachoshangaa mimi. Yaani kwamba mimi wewe umeoa blaza una mke wako sasa hivi anapika ku. Mimi ninachoshangaa. Sikiza, unajua lazima support. Mimi ndo blaza. 1080. Yule atatoa na yule kazi yake 1080. Atamtolea. 1080. Na jambo langu moja. Moja 1060. Ingekuwa 1068 kama na 900 hivi ningetoa. Kwa 1070 sio 1080. Basi tutafanya hiyo hiyo. Tutafanya hiyo hiyo. Toa, tutafanya hiyo 1068. Nikitoka msibani nitakulipa. Alafu mkumbuke mimi ndo blaza. Tatizo lenu. Ondoka. Oa nani? Blaza chakula. Kikao. Blaza msosi. Toa 1080 chakula kitakuwepo. Relax kwanza. Oh, uko serious? Unataka kuoa? Yeah, niko serious lakini kwa nipo ngalia wewe ndio uliobaki. Kwa hiyo tabidi na hayo mambo yote najua shule utaifanya blaza. Hiki kimeshaumana. Kinaumana vipi sasa? Kimeshaumana. Kimeumana wakati mnataka kuoa, wewe utatoa 1080. Najua kwamba wewe mkeo wa bali yule pale. Mimi ndo blaza. Ailini.
Wewe chukua tu loji hapo nakuja. Eh, unaona sasa? Unaona mambo ya loji hapa? Mimi siwezi kukubali nyinyi mnafanya mambo mengi. Mimi nataka kuwa nyuma kwa loji mnakuwa. Huyu mdogo wangu makelele sana. Wewe elimu sikia. Ana wanawake 10 kidogo. Nataka kuoa kwa mwanamke wangu. Mwanamke wangu ni wewe tu elimu. Unataka kuoa ndio ngone kujifanya hapo bila kuaja. Oya. Ah mimi nasema. Mwenye sepeni. Elimu. Ni sepeni. Tunajua tunataka tuone